kaunti ya Elgeyo Marakwet kama sijakosea, ambako mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei yuko katika sehemu ile kutuarifu na jinsi hali ilivyojiri. Na kufikia hivi sasa, Elvis, labda kura zishaanza kuhesabiwa ama zoezi lenyewe linaendelea vipi? Shukran Manzu hapo studioni, na kwa kweli hapa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet pigaji picha wangu labda akiweza kunasa baadhi ya picha ambazo tunaona hasa katika ukumbi huu ambapo ndio watakuwa wanawasilisha labda matokeo ya mwisho kura zitakapokuwa zikimiminika labda kutoka maeneo mbalimbali. Itabainika kwamba labda kaunti ya Elgeyo Marakwet ina maeneo mabunge manne, eneo bunge la kwanza likiwa Keyo Kusini, eneo bunge la pili likiwa hapa ambapo pia tuna eneo la Marakwet Magharibi, na vile vile tuna eneo la Marakwet Mashariki. Lakini hayo yote tutakuwa tukijua mbivu na mbichi kwa baina ya wapinzani ama wagombeaji ambao waliweza kujitosa hata katika kinyang'anyiro hiki. Katika ugavana tunaye gavana wa sasa ambaye ni engineer Alex Tolgos, na atakuwa kimenyana ama kupambana na mbunge wa Keyo Kusini ambaye anaitwa Jackson Kiptanui. Vile vile atakuwa kipambana na aliyekuwa akisimamia ama afisa mkuu mtendaji wa Sasini ambaye anajulikana kama Moses Changuonyi, na vile vile Livingstone Talel katika kinyang'anyiro hicho. Vile vile katika kinyang'anyiro cha seneti tunaye Onesmus Kipchumba Murkomen ambaye atakuwa kikabiliana na John Kangogo, vile vile akiwa kikabiliana na jamaa anayejulikana almaarufu kama Mrefu, miongoni mwagombeaji wengine. Vile vile katika nafasi ya kina mama tuna wagombeaji kadha kadha. Katika uwakilishi wa wadi tunao wao vile vile wameweza kujitosa katika kinyang'anyiro hicho. Lakini cha msingi tu tunaweza kusubiri bado kura zijeza kumiminika, manake wakati tunatoka eneo la Chepkorio ambapo kulikuwa na hitilafu kidogo, ambapo gari ambalo lilikuwa linadaiwa kwamba lilikuwa limeweza kuweka boksi ambayo ilikuwa na baadhi ya vijikaratasi, lakini jambo ambalo wadau wanahusika wanaweza kulitathmini kwa kina. Na moja kwa moja nitaweza kuzungumza na mmoja wa mgombeaji katika seneti ambaye ni John Kangogo. Labda tupe taswira siku ya leo, imekuwa vipi binafsi yako? Tunajua kumetokea itilafu hapa na pale, lakini imekuwa vipi? Yeah, nafikiri tulianza kupiga kura mapema leo asubuhi na iliendelea vizuri. Tulikuwa tuna kulikuwa na shortage ya ballot papers kwa sehemu zingine, but kwa jumla nafikiria ilienda vizuri. Ndio. Labda tunapongoja labda matokeo yaweza kumiminika katika kituo hiki ambapo hapa ni katika eneo la Iten. Tunatarajia lini hasa? Je, mambo yalikwenda sawa? Kulikuwa na udanganyifu wote? No, hatujajua hiyo, but maybe results ikifika kama wamehesabu na zileta mpaka hapa ndio basi tutajua iliendaje, lakini kwa ujumla nafikiria ilifanya vizuri. Katika eneo ambalo unatoka limeweza kukamilisha shughuli yote? Yeah, ndio wanaendelea. Nimetoka hapa Kipsoin, Keyo North, na wakati huu wanaendelea kuhesabu. So wakati wote results itafika hapa. Neno la mwisho kabla sijaenda kwa mgombeaji mwenzako ni kwamba naomba tu tu manage kura vizuri, tallying ifanywe vizuri, na kila mtu apate yale votes aliyoweza kupikiwa. Ndio. Shukran sana. Labda vile vile nitaweza kumhoji. Asante sana kwa kuweza kujiunga katika KT News. Niliona hapo awali ulikuwa nalalamika kwamba jina lako lilikuwa na hitilafu katika baadhi ya sajili ambazo zilikuwa zinatumika. Mambo ya jina tuliona asubuhi, na hata hivyo nilikuwa nimemention mbeleni majina zangu zingine, na hiyo ilisaidia wale watu voters na at least waliendelea na process vizuri. So sijakuwa na shida sana. Ndiyo. Because ile results kidogo kidogo yenye agents wanatuambia si mbaya. Ndiyo. Yeah. Kwa hiyo tutarajie nini tunapo labda ngojea matokeo hapa? Matarajio yangu ni mzuri, si dhani itaweza kuwa ni mbaya. Though kuna competition ile tight. Ndiyo. Yeah. Neno la mwisho kutoka kwangu, apart from the challenges that we had this morning, ninasema I hope that process iliendelea vizuri in different areas, kwa sababu so far we are getting
professional results from the agents. So we believe that wakati wata transport those results from the various areas, kusitokeze something hapo katikati. Okay. We expect this, we win fairly or fail fairly. Okay. Tutakubali. Sawa. Nashukuru sana. Manzi umeza kumsikia huyo mgombeaji, vile vile leza kumsikia John Kangogo ambaye atakuwa kimenyana na Kipchumba Murkomen. Letu sisi ni kukaa ange na kuhakikisha kwamba labda matokeo yanaweza kuja, tunaweza kuipokea moja kwa moja na kwa njia iliyo wazi. Kwako Manzu. Kabla sija kuacha, dakika moja tu labda, wakati tukiwasiliana na wewe mwendo wa saa 10 pale, kulikuwa na kesi ilipatikana gari ikiwa na stakabadhi za kupiga kura, na ni gari ambalo lilikuwa ni la county, na taarifa ni kwamba pia hivi sasa kuna shughuli kama hiyo nyingine ambayo imepatikana katika maeneo ya Kabarnet pale. Lakini kwa upande wa huko kwenu, je, ni hatua gani zimeweza kuchukuliwa? Je, maafisa polisi wameingilia na kuchukua hatua gani kufikia hivi sasa? Na Manzu, kweli katika eneo pale la Chepkorio ambapo awali lile gari lilikuwa limeviziwa na likapatikana kwamba lina boxi ambayo ilikuwa na stakabadhi ama na baadhi ya vijikaratasi ambavyo vilikuwa vimetumika hasa katika upigaji kura. Lakini jambo ambalo liliweza kuliendelea ni kwamba maafisa usalama waliweza kuja kulidhibiti hali, wakaweza kukagua, ikabainika kwamba ni baadhi ya karatasi ambazo zilikuwa zimetolewa nakala ziwe zaidi ili labda wapigaji kura waweze. Vile vile tukataka kujua ni iweje gari la county limeweza kunaswa na stakabadhi hizo, manake wenyeji walikuwa na ghadhabu karibu sana waweze kuliteketeza lile gari. Niliweza kuwasiliana na gavana wa county hii ambaye ni engineer Alex Tolgos ili aweze kutubainishia iweje gari la county limepatikana baadhi ya stakabadhi. Kwa mjibu wa maneno yake alisema kwamba yeye lile gari la county lilikuwa limepatiwa lile wadi ya kule Chepkorio, na anasema kwamba sasa ni jukumu la labda wale maafisa ambao walikuwa wamepatiwa, manake yeye hakuwa na habari yoyote, manake vile vijikaratasi havikuwa vimewekwa alama yoyote ya kuonyesha mgombeaji fulani ameweza kupigiwa kura. Kwa hiyo akasema labda wale maafisa wa ambao walikuwa wanasimamia ile shughuli basi wanapaswa kuwajibika pakubwa. Sana, asante sana Elvis Kosgei kutoka katika kaunti hiyo ya Elgeyo Marakwet, ambako hivi sasa shughuli ya kuhesabu kura bila shaka.